wakati mwingine ni inaenda kukaribisha mtumishi wa Mungu Reverend Simon pia kuhudumia siku ya leo, na ninaomba utarajie kitu kutoka kwa Mungu na utaenda kubarikiwa pamoja. Karibu. Mtazamaji wangu popote ulipo, ningependa nikukaribishe sana katika hii kipindi chetu ni kwa neema. Na nikwambie ya kwamba umekuwa wa baraka sana sana katika hii kipindi kwa sapoti yako ya maombi na pia hali ya kifedha. Ningependa nikuwe shukrani kuu kwako na niseme ya kwamba mtazamaji wangu, wakati wako ndio huu wa kubarikiwa na kumwinua Mungu kuliko hapo awali. Ningependa nikuandike wakati ambao unasikia kutoka kwa Mungu. Na siku ya leo mtazamaji wangu, niko na neno ambalo Bwana ametia ndani ya moyo wangu ili tupate kulizungumzia siku ya leo. Nataka kwenda kuongea kiufupi sana juu ya imani. Na tutaenda kuangalia neno la Bwana kitabu hicho cha Waebrania, kifungu ni kile cha 11 na mstari wake ule wa kwanza na mstari pia wa 6. Now faith is the substance of things of hope, the evidence of things not seen. Mstari wa 6. But without faith, it is impossible to please him. For him who comes to God must believe that he is, and that he is a rewarder of those who diligently seek him. Ningependa pia tusome neno lingine hapo kitabu cha John kifungu cha 20 na mstari wa 29. Kitabu cha John kifungu cha 20 na mstari wa 29. Jesus said to him, Thomas, because you have seen me, you have believed. Blessed are those who have not seen and yet are believed. Nataka tusome pia kitabu kingine ambacho ni cha Luka chapter 17 verses number 5. And the apostles said to the Lord, increase our faith. Baba wa kushina na Yesu Kristo, wewe ni kimbilio langu, tegemeo Bwana na msaada wa karibu. Nanyenyekea miguuni pako wakati huu Jehova, nikikushukuru na kuinua jina lako kwa sababu ya mpango ulio ni mwema Bwana ulio nao juu ya maisha yetu. Asante kwa sababu ya neno tumelisoma. Mungu wa Ilaka, Isaka na Jakobo, naomba tafsiri ya Bwana ya pekee inayotokana nao Mungu wa uzima, ni kwa sababu ya mtangazaji wangu popote anapoangalia kipindi hiki katika taifa hili la Kenya, neno hili kawe msaada kwa watangazaji hawa. Ukamtumie tu kadi, ukamtumie tu kama chombo,
na nikupitia kwa jina la Yesu Kristo naenda kuharibu kila mipango, hila na njama zote za yule mwovu, adui shetani, katika jina la Yesu naenda kili ya kwamba watazamaji Bwana atawabariki, winyuliwe na upate kuabudiwa, na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye ni Bwana na pia ni Mwokozi ninaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Mtazamaji wangu popote unapotazama kipindi hiki kwa neema, nilipokuwa nimetangulia na kusema leo nazungumzia juu ya imani, nataka tuangalie mambo kadha wa kadha kuhusu imani. Tutaenda kujua imani ni nini na imani huja kwa njia gani, maana kila kitu hapa duniani lazima kiwe na chanzo chake, na pia tutaenda kujua kwa nini tunastahili kuwa na imani. Ukiangalia wakati kama tunaishi
Kutaendelea na maisha yetu haya.
Sheena.